wamesafiri mwendo mrefu kutoka Njombe, kutoka Mbara, kutoka Lindi. Na sisi wenyeji tukitoka hapa kwa mjini, wengine tumetoka Nyasa. Basi hatuna budi kumshukuru tuweze kusafiri katika vyombo vya moto na kutufikisha salama. Tunamshukuru sana. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwenye mafunzo muhimu ambayo kama t-shirt nilizovaa, timu kubwa ni kumlinda mtoto, lakini ni masuala mengine mtajifunza ambayo ni vipaumbwezo vya timu hii kubwa. Kwa maana hiyo basi, nichukue fursa kwa shukuru shirika la SATIF kwa kuandaa mafunzo haya muhimu kwa ajili ya kumlea na kumlinda mtoto. Ndugu zangu, mafunzo haya ni muhimu kwa sababu yataenda kukuwezesha sasa kuweza kuwalea watoto wetu katika mazingira ya usafi, lakini katika mazingira ya kuwaweka katika maadili mema. Na wanasema ili uwe na taifa lenye watu wema na wenye maadili mema, hatuna budi kuwekeza kwa watoto. Kwa muda wa siku moja, walimu wa mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma na Njombe kwenye halmashauri ambazo zinatekeleza mradi wa SATIF wamekutana leo katika ukumbi wa halmashauri ya manispaa ya Songea ili kupata mafunzo juu ya namna ya kuwalea watoto ambao ni wanafunzi walioko katika shule zetu za mikoa hii mitatu. Lengo kuu la mafunzo ilikuwa kuwakumbusha walimu namna ambavyo wanatakiwa kuwajibika kuwalea watoto, lakini hasa kuwapa walimu hao mafunzo juu ya ukatili na matunzo ya mtoto, lakini pia kuwakumbusha walimu wajibu walionao wa kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na club kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi kushiriki masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya afya, usafi na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru shirika la SATIF kwa namna ambavyo kwa kweli wamewezesha mpango huu, na tuna imani sasa baada ya mafunzo haya walimu wataenda kutekeleza haya ambayo wameyapata katika mafunzo, na ni matarajio yetu kutakuwa na mabadiliko katika shule zetu hizi ambazo zinatekeleza huu mradi, kwa maana ya jinsi watoto wanavyolelewa, lakini zaidi pia kwa namna ambavyo wanafunzi wa kike wanavyoshauriwa kuhusiana na masuala ya hedhi salama. Mimi salamu yangu itakuwa ni hii: watoto kwanza, watoto kwanza, alafu sisi baadaye. Leo shughuli yetu ya leo tulikuwa tuna fanya orientation kwa walimu ambao ni walezi katika mashule yetu. Wao ndio walimu wanaohusika na malezi kwa watoto ambao tunawasapoti katika shule zetu mbalimbali kutoka katika mikoa ya Ruvuma, Lindi, Mtwara na Njombe. Tulikuwa na jumla ya walimu 68 ambao tulikuwa tunawajengea uwezo katika masuala yanayohusiana na miongozo ya kuhusiana na ulinzi wa watoto na haki za watoto. Lakini tulikuwa tunawapitisha katika yale masuala yanayowakabili watoto shuleni, hasa katika rika bare, masuala yanayohusiana na mimba za utotoni zinazowasababisha kushindwa kuendelea na masomo yao, lakini masuala yanayohusiana na ukatili wa kijinsia mashuleni na changamoto mbalimbali zinazoelekeana na mambo hayo. Tumekaa kwa pamoja mara ya kwanza kabisa, walimu pamoja na wadau watekelezaji kutoka katika mikoa hiyo niliyoitaja, ambao ni Liwopaki kutoka Lindi,
Faopa kutoka Mtwara, Jeuma na Safina kutoka Njombe, pamoja na GSM ambaye yeye ndio mwenyeji yuko hapa Ruvuma, katika wilaya ya Madaba, Nyasa pamoja na Songea vijijini. Faida ambazo nimezipata kwenye mafunzo ya leo ni hasa katika ulinzi wa mtoto, kwa maana mtoto anahitaji ulinzi, anahitaji kujaliwa, anahitaji kupewa mahitaji yale ya muhimu, lakini anahitaji kutengenezwa mazingira yaliyo salama ili aweze kusoma vizuri, aweze kuishi vizuri. Faida nyingine ambayo naipata ni matokeo ya hiki ambacho nimejifunza leo, ni kwamba wale watoto ambao tunaenda kuwa hendo kule mashuleni watakuwa wametoa matunda yale tuliyotarajia. Kwa maana SATIF wao wanatoa mahitaji muhimu kwa wale wanafunzi ambao kimsingi wanapata mahitaji yale ya kielimu, afya pamoja na mazingira ya kusomea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutaondoa mdondoko wa wanafunzi hao wenye mazingira magumu, lakini pia tunategemea wale watoto watapata elimu inayotakiwa kwa level yao. Asante sana. Tutaanza kujitambulisha. Kwa jina naitwa Mwalimu Yusufu Madandi, ni mwalimu wa shule ya sekondari Lindi. Na kwa ufupi kwa mafunzo ambayo tumepata, kwa binafsi naweza nikaona kwamba kama vile amechelewa, kwa sababu ni taasisi chache sana ambazo huwa zinatoa mafunzo hasa kwa yanahusiana kwa walimu wa kiume ambao yanahusiana na watoto wa kike. Tumefundishwa namna ya uvaji wa pedi, namna nini, ni vitu ambavyo binafsi hatukuweza kuvijua hapo awali, kitu ambacho kitamsaidia mwalimu, kitaweza kutusaidia sisi pale ambapo hasa kwenye zile shule ambazo tunakuta ni moja kwa moja kwamba walimu wa jinsia ya kike ni wachache au hawapo kabisa. Kwa mafunzo haya ambayo tumepata, hata sisi sasa watoto wetu wa jinsia ya kike tunao uwezo pia wa kuweza kuwasaidia pale inapofikia wanapofikia kwenye sasa kwenye vile kwenye zile siku zao, huwa tunawasaidia kwa staili hiyo. Kwa hiyo binafsi niseme tu kwanza niwashukuru kwamba shirika taasisi ambayo imeleta huu mradi ni mradi ambao nafikiri pamoja na serikali yetu, kwa sababu ni sikivu, basi waweze kupewa nafasi zaidi ili waweze kuafikia mashule mengi, kwa sababu hapa tukiangalia ni takribani mikoa mitatu hivi minne ambayo imeweza kushirikishwa, na pamoja na mikoa hiyo mingapi kushirikishwa, sio shule zote ambazo zimeweza kufikiwa moja kwa moja. Ni kwenye mikoa moja kuna baadhi ya shule tu ambazo zimefikiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba taasisi kama taasisi, kwa sababu elimu ambayo inapatikana pale, elimu ambayo inatolewa ni nzuri, basi iweze kufikia angalau kwenye kila shule na kwenye kila mkoa. Asante sana.